Tumekuja hapa kujumuika na wenzetu wa Nakuru kumtakia baba maisha mema katika siku yake ya birthday ya miaka 77. Tunajua miaka 9 ya baba alikuwa kule Korokoroni akipigania wa Kenya. Kwa hivyo tunataka kumshukuru na kusema with Baba Cares, we are safe in Baba's hands. Na we wish him all the best, wish him a great future. Tunamtaka akuwe rais wetu wa tano. Yes. Sisi tunarudisha mkono kama wa Kenya. Kwa ile miaka 9 alikuwa Korokoroni, tunasema this time is Baba's time. This time is Baba's time. We are very happy today. We are celebrating Baba's 77th birthday. And this is, has been done countrywide, courtesy of youth for handshake. Yeah. Yota. Yes. We wish Baba well. We wish Baba good life. And we, as Nakuru residents, have voted in one voice that we are going to support Baba's presidency and also Azimio la Umoja. I want to give a special thanks to our governor also for assisting in organizing this event, and also our speaker for giving us the logistics that is required so that it's a success.